Hii Kenya tukiungana pamoja na nyinyi tutaibadilisha na itakuwa Kenya ya usawa. Kila mtu atapata heshima katika taifa letu hili la Kenya. Watu wa Kamukuyu tumekubaliana? Tumekubaliana? Wala wanasema tumekubaliana jameni tunaunda serikali ya mwaka ujao. Sawa sawa. Ndio mimi ninasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mwaka ujao. Agenda yetu ya kwanza ni kuweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayowapatia ajira hawa vijana wetu. Tunakubaliana watu wakamguywa? Yeah. Bottom up nione bottom up bottom up bottom. Tumekubaliana? So tunasema hivi, baada ya kushughulika na kazi ya hawa vijana wetu, agenda ya pili ni kushughulika na hawa wafanyabiashara wadogo, kwa sababu hawa ndio wanabeba 80% ya biashara yote ya Kenya. Katika hiyo mpango ya mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ambayo hatukuweza kutekeleza, agenda yetu ya kwanza ya mwaka ujao ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa bilioni 100 kwa mipango na miradi itakayopatia hawa vijana ajira as a first priority. Na saa hizi tunaendelea kujenga ya Mount Elgon. Hiyo mpango yote ni ili tuweze kuhakikisha ya kwamba vijana wa county hii, kwa sababu tulikuwa na colleges 3 peke yake, sasa tumeongeza colleges zingine 5 ili tuhakikisha kwamba vijana wa hapa wanapata mahali pazuri pa kupata ujuzi. Pale ndani tulikuwa na pesa ya kilimo ambayo ingeinua wakulima wapate mbegu, wapate mbolea, tuondoe mabroka, tufukuze makatel. Pia tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tujenge shule ya teknolojia. Hapa kwenu tumekamilisha ujenzi wa Technical Training College ya hapa Tongareni. Kweli si kweli? Harambe! Harambe! Katika mpango wako mheshimiwa wa bottom up, sisi watu ya chini wanaitiri tumeamua lazima tutakuunga mkono. Na kwa hivyo tunaomba usimame pamoja na sisi katika mipangilio yetu.